Nimeona ndugu yangu Lenku anarudi sana kwa mambo ya kupiganisha watu. Na ningependa kusema hivi for the record. Mambo ya kupiganisha watu hakuna, ningependa aseme on national TV ni wapi nimewahi kusema watu wapiganishwe. That is very important. He cannot make allegations aseme ninapiganisha watu na hawezi kutoa ushahidi. Hakuna mahali pengine sisi tumeona ambapo ushahidi unaweza kupatikana. Yeye ako on record kusema kwamba damu itamwagika. Niulize ushahidi, I can provide. He is on record, kusema watu ni nyoka. Niulize ushahidi, I can provide. Yeye aseme ni wakati gani mimi nimesema jambo. Awache kusema kutumia uvumi. Vile mimi nasema si uvumi, niulize alisema lini nyoka, watu ni nyoka, I will provide ushahidi. Na hata damu itamwagika, I will provide ushahidi. Kwa hivyo asidanganye wana Kajiado kwamba ati mimi nilipiganisha watu na yeye ni msafi. Si kupiganisha watu, nilituliza vurugu ambayo ilitokea kwa sababu watu wakiwa pamoja, saa ingine wanagongana na nilitengeneza hayo maneno. Daktari, shikilia hapo daktari. Yes. Lenku, nasemekana kwamba umemshtaki, utajitetea ukiwa upande gani mheshimiwa? Asante sana. Nilitoa mifano nyingi za shida zilizokuwa hapo awali Kajiado wakati wa uongozi wake, ambazo watu walichochewa kabila moja hadi nyingine, na ndiye anasema amekuja kutatua hizo shida za pombe kumwagwa, risasi kupigwa, ngamia kufukuzwa, gereza county kuvunjwa, masoko kusemekana haziko Kajiado, kwa hivyo hatuwezi timisa masharti ya World Bank. Anazijua yeye mwenyewe. Na mimi nashukuru sana leo kwamba bwana Nkedienye amezungumzia swala la nyoka. Swala la nyoka ni swala la uchawi katika mila yetu ya Kimaasai, ambaye labda yeye ako na upungufu kidogo. Huyu ndugu daktari wetu wanaendaga kwa wachawi kutafuta uongozi. That one is very important. You can't say that. I have the right to reply. Sasa mimi nikasema juice. Mheshimiwa Governor, let me finish so that he can reply. Okay. Let him prove. I must finish this. Kindly, you can't say him. I cannot leave that because Mheshimiwa Governor, they have been hanging on nyoka. Kindly. Na yeye ndio mimi niliwaita wale wanashika nyoka kama Daktari Nkedienye. Kindly. Hatuwezi kuwa na mazungumzo na wao. Mheshimiwa Governor, wao wakaenda kuita watu wangu nyoka. So Mheshimiwa, yeye ndio niliwaita sababu anaenda kwa wachawi kutafuta uongozi. Mheshimiwa na wasiite watu wangu nyoka. Nachukia sana akienda kuita watu wangu nyoka sababu wao ndio wanaenda kwa wachawi. That is very cheap. Mheshimiwa Governor. That's very cheap. Daktari, yeah. You know, daktari has nothing to hang uchawi. Mheshimiwa Governor na daktari. No, tafadhali tukumbuke zile rules of engagement tulianza nazo. He started it. Na tulisema tukiwa hapa hatuzungumzi na hawa tu wako hapa, bali tunazungumza na county mzima ya Kajiado pamoja na Kenya mzima. And therefore, I'll give you time. Mheshimiwa Governor, tafadhali tunaomba hawa wananchi ambao wako hapa wanawatizama nyinyi. Hii ni mfano mzuri kwao. Sasa mkianza kugombana, tumalizie tu swala la barabara. Mheshimiwa, tumalizie. Sikiza ndugu, nini kuombe. Tunakuomba Governor, tafadhali. Wangu nyoka. Tafadhali mheshimiwa, tuachane kwamba sisi tunaelewa vile alisema. Turudi kwa barabara. Alisema mimi kwa kulete bwana Manje nimeweka nyoka mfukoni. Turudi kwa barabara. Yes. Na hiyo inalingana na watu sawa sawa. Turudi kwa barabara. Sema uchawi. Tafadhali tunaomba. Tunaomba tafadhali. Tafadhali turudi. Let's move. Tuzungumzie swala la barabara katika county ya Kajiado. Wacha niende kwa mabarabara sasa. Atumalizie mheshimiwa. Sasa